Biz hapa Kenya. Nataka kuongelea kidogo kuhusu William Samoei Ruto. Kuuza KICC. Ukiwa na baba kwa nyumba, uona amelemewa, mifuko zimekuwa tupu. Amekosa pesa. Anaanza kuhangaika, anaomba mama yako pesa kwenda kukunywa pombe. Anaomba, anachukua vikombe kwa nyumba, anaanza kuuza. Anauza masahani, masufuria. Hiyo ni dalili ya nyumba inaenda kubomoka. William Samoei Ruto, nataka kukuambia jioni ya leo, Kenya unatupeleka pabaya. Ukiuza KICC, kesho utakuja uuze port. Kesho ingine utauza wa Kenya. Utaanza kuambia wa Kenya nataka kuuza figo yako. Utaanza kuambia wa Kenya nataka kuuza mdomo yako, mbavu yako, roho yako. Hasa ukiuza wa Kenya roho yetu, utatupeleka wapi? KICC imekuwepo tangu miaka ya nyuma, during Moi regime, during Kibaki regime. KICC imekuwepo. Wewe umekuja na tamaa, serikali umesota, umeuza kila kitu, matua zenye unaenda huku nje. Badala uachie vijana wadogo kama kina babu wino waende huku nje, wanaweza angukia kamrembo hata huku nje. Wewe ndio unatoka nje, unaenda nje kila mara kwa hizi ma tourism. Asa kama umeenda saa hizi 40 traveling nje. Uhuru Kenyatta kwa miaka 10, we kwa mwaka moja umeenda 40. Uhuru kwa miaka 10 alisafiri 51 travelers. Lakini wewe chini ya miaka mwaka mmoja umesafiri 40. Sasa ndio miaka 10 ishe, zitakuwa umesafiri hadi umesafiri binguni. Bwana Ruto, acha usitupeleke pabaya. Pesa zetu ndio natumia kusafiri. Umeambia kina Gashago wapunguze kusafiri. Sasa wewe mwenyewe unalewa, alafu unaambia wadogo wako wasilewe. Ni lazima tumlewe. Safirini, lakini ukijua 2027 William Samoei Ruto, hii yenye unafanya itakupeleka nyumbani. Hii yenye unafanya itakufanya ukose kura za hao watu. Hata mimi naomba Raila Amolo Odinga, usiombe maandamano. Acha Ruto auze KICC. Acha afanye vile anafanya, acha auze port. Lakini 2027 kila mtu atapanda, atavuna alichopanda. Ruto. Okay, nikimalizia. William Samoei Ruto, umesababisha Kenya tumekuwa na madeni mingi sana. Umefanya saa hizi ati mwanaume ndio oe afanye harusi, lazima akuwe na 1100. Sasa mimi nilikuwa nataka kufanya na huyu mrembo wa Tanzania Zuchu harusi. Ruto, umefanya mchezo mbaya sana. Kwa sababu umeleta madeni, umesababisha Kenya mwanaume ati ndio hata ukiupata bibi unaoa huku nje, lazima ukuwe na 500,000 ndiposa mkaweze mkazae mtoto. Ruto, tafadhali taifa la Kenya, tunataka utupeleke vizuri. Watu wenye walikupigia kura, saa hizi percentage kubwa hawakutaki. Sasa mwenyewe fikiria. Tafakari hayo. Asanteni.